Usitazame kuandika kwa bahasha na ujibu kuandika. Amujui chini nimeomba kwa hizo bahasha. Amujui chini nimesema. Usieke ndani sadaka ambayo itaudhi Mungu. Eka sadaka ambayo unajua kwamba ni yako na Mungu na uamini uone chini kwa dhamani. Namba ya mchungaji. Tumia namba ya posto. Ni maisha yako. Kuna mtu nimemwambia kwa kumande. Nikamwelekeza mambo ya Mungu alitaka nimwambie akakosa kupata. Leo hii amejinyonga. Hayuko. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Na ubaya sana menda kujinyongea Nairobi. Na kwawa ni huko kwa Wajaluo. Amenyelekea mese kidogo. Nadhani kama kuna msomaji mzuri. Siamini wasomaji wa hapa. Thank you. Nimepata pesa kutoka kwa mtu hapa naitwa Timi na Dego. Thank you. Kama una pesa cash tuma kwa simu. Na uandike kwa bashara. Na uandike juu eli pesa. Shemu nilikuambia watu wawili watatu. Sivu? Kadhani nilikujibu wa subuhi watu wawili watatu. Thank you my son. Ebu soma kidogo. Pastor, please pray for me. Tell mom to be strong. I just had to do this. Tell my kids I am sorry it had to end this way. Things became very difficult for me and I had no one to talk to. The people closest to me were not willing to listen. I was always alone. Tell my sister Rosalind that I am very sorry I let her down. She is the only one I could always talk to. Bye, everyone. Everyone till we meet again in the next life. Amekufa. Na polisi wamepata message yangu wananipigia simu. Na I talk to him Monday. Shughulikia hiyo bahasha vizuri. Eka sadaka yenye unaona kwamba. Nimeambia polisi mjaribu kwa prayer. Gloria and I prayed for him. I don't know him. Kwa hiyo nakuja na shida yako kwangu na kupea ushauri yenye Mungu anataka upitie ufanye. Ufanye. Maisha itakumania utajinyonga. Tell my sister Rosalyn, I'm sorry. Tell my kids I have to do this. I had no clue. Bye everyone. Till we meet next one. Nimesema chukua hiyo bahasha na heshima yote ni maisha yako. Eka sadaka ambayo unajua kwamba itatoa Mungu wote kwa maisha yako. Wewe na Mungu. Na kama una fedha tumia simu. Give me option. Kama wewe. I'm leading you where I know God has said. Kiona Mungu wako anapishana na 100 eka 100. Kiona Mungu wako anapishana na 50 eka kimadharau eka hiyo 50.
Ukijua Mungu hapa anataka toa kifaa hapa kwa nyumba toa magonjwa. Eka fedha zinaona kwamba hii ni yangu na Mungu na iwe mwisho wa shida zangu, mwisho wa ulcer, mwisho wa vifungo, mwisho wa mauti. John 6:52.